Mombasa hoi! Mbita hoi! Wamama hai! Wamama hai! Asanteni sana! Vijana! Nataka muwe kimya hapa vijana. Tafadhali vijana, nataka muwe kimya. Nataka kusema maneno muhimu. Ling ling. Ling ling. Ling. Hello. Vijana. Kwanza tuna huzuni hapa. Mmoja wetu, ndugu yetu, kipenzi chetu, ndugu Omar Mwinyi. Omar Mwinyi amepoteza bibi yake. Bibi yake Omar Mwinyi aliaga dunia juzi. Tunaomba Mola amweke moyo wake pahali pema peponi. Ndugu Omar Mwinyi tumekuwa naye kwenye harakati ya ukombozi wa pili. Yeye alikuwa hapa Mombasa kama mwanachama kiongozi wa IPK. Wakati ile serikali ilikataa kusajili chama cha IPK, Islamic Party of Kenya. Sasa sisi kama Ford Kenya wakati ile tukafanya shirika na chama cha IPK. Ndio sababu Omar Mwinyi akawa ndio candidate wetu wakati huo hapa Mvita. Upande ile ya Kisauni tukawa na Profesa Rashid Mzee, na upande ule mwingine tukawa na bwana Muhammad Mavumo huko upande ya Likoni. Sasa Omar Mwinyi ni mkereketi wa ukombozi wa taifa letu, amesimama imara na sisi kwa muda hii yote, lakini hakuweza kufika hapa siku ya leo kwa sababu ya hiyo msiba amepata. Lakini isitoshe, tulipata habari kule kule Changamwe juzi, ulienda kubomoa manyumba huko, manyumba amejibomoa leo pale, nyumba wa National Housing Corporation wanasema wanabomoa manyumba ili wajenge mati affordable housing. Unajiuliza, hiyo ni unafiki? Kama hiyo sio unafiki, sio unafiki ni kitu gani? Watu tayari wako na malazi, manyumba yao yanabomolewa, na yamebomolewa bila wao kuonyesha wataenda kuishi wapi. Binadamu si mnyama, binadamu ni binadamu. Kama unataka kuhamisha binadamu hapa, mpaka onyeshe yeye atakwenda kuishi wapi, mpaka ujenge nyumba malingine pale, ndio mhamishe yeye hapa, upeleke yeye pale, ni uje ukabomoa pande hii. Lakini huwezi kubomoa manyumba ya watu bila kuonyesha watu wao wataenda wapi. Hapo kuna jamii, kuna wazee, kuna wale wakina mama wakongwe, kuna watoto wachanga ambaye hawana mahali ya kwenda. Hiyo ni unyama mtupu ambayo inafanywa na serikali hii ya bwana Ruto. Tunalaani vikali ile kitendo cha unyama ambayo imefanyika kule kule. Ni sisi tumesema atupingi affordable housing policy. Maana sisi kama wana ODM na wana Azimio tulikuwa na mpango ya affordable housing policy katika manifesto yetu. Kwa kweli affordable housing inatakikana katika taifa letu, lakini mpaka ifanywe na mpango, mpaka ifanywe na mpango, kwa mpaka watu waelewane hii mpango itafanya namna gani, tutaanza wapi, tutaenda wapi, na nani atatoa pesa, itatoka wapi. Sio wewe unataka tu kama serikali na kifua unasema mpende msipende. Ile wakati wa kumpende msipende ilikwenda, hiyo tulitoa. Kama wewe unataka kuleta mfumo mpya katika taifa letu,
paka watu wakati chini wajadiliane, wakubaliane itaendesha namna gani, watu gani ambao watafaidika, akina nani watafaidika, na pesa itatoka wapi, itajengwa namna gani. Haya yote mpango hajafanyika. Hajakutakuwa na kongamano ya kuongea juu ya mambo ya affordable housing scheme. Ndio sababu mahakama inasimamisha. Mahakama inasimamisha kwa sababu nasema ni kinyume ya sheria, ni kinyume cha katiba. Ndio sababu mimi ningependa kuambia mwana Ruto, kama unataka vizuri kuja kwetu, tutakuonyesha wewe, tukufundisha, tukufundisha, tukufundisha ya kuendesha bila kuendesha mambo hii ya affordable housing. Manake pale huku pa hapo haviendi. Sisi kama wanachungwa na wanaazimio, tunasema sanifu kwa taifa letu la Kenya. Kwanza kwa vijana wetu, nataka vijana wetu wakombolewe, wapate ajira. Sawa sawa, sio? Kwa hivyo ukisema ati wewe unaleta ajira kwa mpango hii ya affordable housing, sawa sawa, lakini fanya kwa njia nzuri. Hatutaki vijana wetu hawana kazi. Sisi tulikuwa na mpango sanifu ya kuzalisha kazi. Kazi hapa hapa Kenya. Sio kusema ya kwamba wewe unakwenda kutafutia Wakenya kazi kule Arabuni, kule Ujerumani, kule Marekani. Hapana, hapa hapa Kenya. Mombasa hii ni mlango ya Kenya. Bidhaa ambayo inatoka ng'ambo yote 90% na kile inapita hapa ndani ya Mombasa. Sisi hapa kuna makontainers maelfu maelfu naingia hapa na meli kila siku. Mafuta inaingia hapa Mombasa. Na hii mambo ya mafuta imeleta shida kwa Kenya. Kwanza walipoingia ndani wakazidisha ushuru ya mafuta toka 8% hadi 16%, double. Pili, wakaenda kule Arabuni kuongea na wale Waarabu huko, wanataka kununua mafuta moja kwa moja, naitwa G2G. G2G, serikali kwa serikali. Wakatuma yule waziri wa nishati, anaitwa bwana Chirichir. Bwana Chirichir akaenda kule, badala ya kuongea na serikali huko, akaongea na makampuni, akaweka sahihi na makampuni kule Arabuni. Moja anaitwa ADNOC, ingine anaitwa Aramco, kusema ati sasa wao watanunua mafuta moja kwa moja. Pili, manake yao makampuni ni washirika ya serikali ya nchi hizo, Saudi Arabia na Emirates. Sasa yeye badala ya kuweka hapa kampuni ya kitaifa ya Kenya, National Oil Corporation, NOC, hivi ndio inabeba mafuta kutoka Arabuni leta hapa, akaweka makampuni zingine hapa. Mmoja inaitwa Oryx, ingine inaitwa Gulf Energy, ingine inaitwa Galana. Hizi makampuni ambazo hazijulikani sawa sawa. Amewacha makampuni kama Shell, kama Total, amewacha. Amewacha kampuni za serikali hapo, amewacha nje. Hiyo ndio imeleta shida katika uchumi wetu ya Kenya. Hiyo ndio sababu bei ya mafuta imepanda. Makadani ya hiyo deal ambayo waliweka sahihi huko, kulikuwa na commission ambayo imewekwa ya bwana Chirichiri na watu yake ambao wanalipa huko ng'ambo. Ndio sababu hakuweka NOC ili iwe ndio inaleta hiyo mafuta hapa. Sasa ilikuwa hiyo deal ifanye gharama ya pesa ya dola irudi chini. Manake wakati walipolingia kwa serikali,
dola moja ilikuwa inanunuliwa na shilingi 120. Ikapanda kaenda 130, 40, 50, 60. Sasa leo imefika 170 na bado inazidi kupanda, inapanda panda. Ikifika mwezi wa Mei itakuwa shilingi 200 kwa dola moja. Shilingi sasa imekufa nguvu kwa sababu ya deal ya mafuta ambayo iliwekwa saini na bwana Chirichini watu wake huko Rabuni. Zao kupitia mdari ya Dar es Salaam. Bandari ya Mombasa itapoteza 40% ya kazi yake hapa. Watu wataanza kufutwa kazi hapa bandari ya Mombasa. Bandari ya Mombasa itakufa hapa, manake itakuwa Kenya peke yake. Kwa sababu ya corruption ya serikali hii ya Kenya kwisha. Tunalaani vizuri. Laani vizuri. Kwa hivyo tunalaani vitendo vya uhalifu, vitendo vya ugaidi ambayo inafanywa na serikali ya Kenya kisha. Tumeelewana? Sisi kama Azimio na ODM tuko na sera sanifu ya kukomboa wa Kenya kutokea kwa janga hizi ya umaskini. Tunataka tuungane pamoja, ODM imarike. Vijana mko tayari? Mko tayari? Vijana mko tayari? Ngapi wako tayari kuingia kwa ODM? Unione mkono hapa. Hello? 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 Sisi tunahakikisha kwamba ODM inaimarika. Hawa wana kila mara wanauliza maswali mambo ya 2027. Abdul Samad anasema, wale wote wanasema, lakini mimi sijawajibu. Sijasema. Wao ndio wamesema. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, asante sana. Sasa tutulie, tuwasikize viongozi ambao wako hapa. Tutaendelea kwa mtindo huo. Nataka nimkaribishe naibu wa governor, utujuze wale manaibu wa magavana wengine wako hapa, kisha tuende kwa members of the Senate. Asante sana. Nimesahau ndugu yangu huyu, kijana yangu. Huyu kijana yangu huyu, Abdul Samad Sharif Nasir. Ni kijana ana akili mingi zaidi. Tena anajua kuchapa kazi. Tena anajua kupanga kazi. Tena amesimama imara na chama chetu cha ODM. Na ameimarisha ODM hapa Mombasa na mkoa wa Pwani yote. Nasema heko kwake. Heko. Asante sana. Mombasa hoye. Mombasa hoye. Vijana hoye. Kina mama hai. Mimi yangu yatakuwa ni mafupi. Kenya hii yetu inataka mkombozi. Mahali Kenya imefika leo hii, tunahitaji mkombozi. Na mkombozi hakuna isipokuwa Raila Amolo Odinga. Yangu nikiwasii vijana kwamba tutumie nafasi yetu vizuri, tuchukue kura, tuimarishe ODM, na mimi nina uhakika 2027 Raila Amolo Odinga atakuwa rais wa Kenya. Asanteni sana. Haya, maseneta, tunao wawili hapa. Ngoja kwanza kiongozi usiamke. Nataka seneta wa Kwale Isa Boye atusalimie dakika moja. Asante sana. Wana Mombasa hai. Wapi mkono wa baba? Mimi sitakusema mengi.
Kwa sababu juzi siku ya Alhamisi viongozi hao Mombasa walikuja kule kwetu Kwale kutuunga mkono. Na leo tuarudisha mkono kwa watu wa Mombasa. Kwa hivyo tuko pamoja. Na swali lingine la mwisho nataka kusema kwa wananchi wangu tukufu. Hakuna mkombozi mwingine isipokuwa ni nani? Ni nani? Sasa mimi nataka kumpa kiongozi wangu wa wachache wa Senate, Senator, retired Chief Justice Mazayo wa Kilifi. Asante, karibu bwana Chief Justice. Kidogo tu, huyo ni mkubwa wangu, nitamuamsha tu kidogo baada ya mimi kusema mambo mawili. Jambo la kwanza nataka ni mnukuu yule mshauri wa Rais Ruto wa masuala ya uchumi anaitwa David Ndii. Ndii alisema Ruto ni muongo na ukimwamini wewe ni mjinga. Turudie, Ruto ni muongo. Ukimwamini wewe ni mjinga. Ruto ni muongo. Ukimwamini wewe ni mjinga. Sasa leo hii amejikuta kwa wale mahasla ambao alidanganya. Eti atapea watu wa bodaboda, mama mboga na wale watu wa chini nafasi katika serikali yake. Kila anapokwenda kule anafokewa na hao hao watu kwa sababu aliwadanganya. Alafu anageuka anasema ni wana ODM wamemfokea. Hajapigiwa kelele Homa Bay ama Kisumu ama Bungoma, anapigiwa kelele kule Meru, Mlima Kenya na Rift Valley. Kule tuliambiwa ndio shareholders, si ndio? Jambo la pili, mimi nataka tujipange sawa sawa. Wameanza kusema lazima wabadilishe kikosi yao. Dakika mechi ijafika 20 wanataka kubadilisha mchezaji. Wanasema Rigathi Gachagua, wameelewa mbona baba anamuita Gasheta. Kwa sababu na wao wamesikia uvundo wake. Wanataka kuweka Ndindi Nyoro ama sijui Waiguru. Nyinyi vijana wa Mombasa, tunataka tuwaambie asikie. Waweke Ndindi Nyoro, waweke Waiguru ama mtu mwingine yeyote. Ruto anaenda wapi? Nyumbani. Si ndio? Sema asikie, anaenda wapi? Jambo la mwisho. Huyu baba alipoingia katika serikali pamoja na Kibaki mwaka 2002, alitumia ushuru wetu akajenga barabara na hakulipisha hizo barabara wananchi kutumia. Leo hii Ruto ameweka ushuru kwa kila kitu, sasa anasema anaenda kuweka ushuru kwa barabara ambazo zilijengwa na baba Raila Amolo Odinga. Barabara hii kuu ya kutoka Mombasa kwenda Malaba, baba, mlipoingia kweli kulikuwa na toll stations pale kama Gilgil na Ivasha. Baba alikuja akatengeneza hiyo barabara na akatoa toll station hakuna kulipa. Ruto anasema anaenda kurudisha toll station. Barabara ya kutoka pale junction ya Mombasa Road ukienda all the way mpaka border ya Kenya Tanzania. Baba, nyinyi wenyewe mlijenga hiyo barabara. Murkomen anasema anataka kuweka ushuru pale. Kama katibu mkuu wa chama, kama senator wa Nairobi, mimi nasema Murkomen akijaribu kuleta watu Zakayo kwa barabara za Nairobi, kitu yoyote ataweka pale ati ya kuchukua ushuru, sisi tutaiondoa. Kwa sababu hizo barabara ni za wananchi wa Kenya, zilijengwa na ushuru wetu. Kama mumekosa kazi ya kufanya, jengeni barabara yenu mpya, muweke ushuru kwa hiyo barabara mpya. Asante sana. Nataka senator wa Kilifi ambaye ndio leader wetu wa minority ndani ya bunge azungumze kwa dakika moja. Mombasa oye! ODM oye! Mimi nataka kusema neno moja tu ya kwamba katika wizara zetu tulizo nazo, kuna wizara ya mambo ya ndani ya usalama, katibu mkuu ama yule ambaye anaitwa yule sekretari wa kudumu pale ndani, huyo jamaa anachukua chakula ya serikali, anachukua chakula kingi sana cha serikali, ikiwa ni maharagwe, ikiwa ni mchele, ikiwa ni unga, ikiwa ni mambo mengine yote ya chakula anachukua. Anajaribu kutumia hiyo chakula kuambia watu watoke ndani ya ODM waingie hiyo chama kingine, hiyo naita sijui ni kitu gani, waingie huko kwa kwisha. Sisi tunamwambia huyo katibu wa kudumu katika hiyo wizara ya usalama anaitwa Raymond Omolo, awacha hiyo tabia, asifikirie watu wa Nyanza ni wajinga, wanaelewa. Wakipeleka chakula kule asiwaambie ya kwamba wanatoka ODM waingie huku ndio wapeleke chakula. Hiyo chakula inapeanwa na serikali
na pesa inayotumika hapo ni ya serikali. Awache hiyo tabia huyo jamaa, awache kabisa, na akiendelea na huo tutauita ni wizi ndani ya serikali. Asanteni sana. Haya, tunaenda kwa wabunge wa kitaifa, kiongozi wao aanze. Mheshimiwa Opio Wandae. Asante. Alafu endelea. Haya, Mombasa oye. Mombasa oye. Mimi leo sitasema mengi. Nilikuja nidhibitishe kama kwa hakika Mombasa bado mko ndani ya ODM. ODM. Mimi nimefurahi sana. Tangu juzi nimeona hii kweli ni ngome ya ODM. Na sisi kama wana ODM lazima tuanze safari ya kujipanga. Tukijipanga ili tuhakikishe wakati wa uchaguzi ujao ukifika, huyu bwana Sakayo na makaragozi wake waende nyumbani saa ngapi?